kwenye safari ya kumepambazuka. Radio 1 Stereo bado iko na wewe asubuhi hii. Na sasa ni habari nyepesi. Nikualike msikilizaji wa Radio 1 Stereo katika habari nyepesi nyepesi. Ili mimi na wewe tuweze kusafiri pamoja kuangalia visa na mikasa vinavyoendelea kutokea sehemu mbalimbali ulimwenguni. Hizi ni nyepesi nyepesi pekee ambazo zinakujia kupitia Radio 1 Stereo. Tuanze na hii kutoka kule nchini India, ambapo polisi mmoja mrefu kuliko polisi wote nchini India amesahau kwa muda kazi yake ya kukamata vibaka mitaani baada ya kuzongwa na watalii pamoja na raia wengine wa India iliwapiga naye picha za selfie. Na ingawa picha hizo anazopiga na raia wenzake pamoja na watalii azimo katika utaratibu wa kazi yake ya kipolisi, lakini wakubwa zake wamemruhusu kwa moyo mmoja endelee kujiselfisha na watu wa mtaani. Wanachoamini wakuu wa polisi wa India ni kuwa kwa kufanya hivyo, polisi huyo mwenye urefu wa futi 7 na inchi 4 anaweka uhusiano mzuri baina ya raia na jeshi la polisi huko India, huku pia akivutia watalii wanaotembelea nchi hiyo. Mbali ya kupiga picha na watu mtaani, polisi huyo aitwaye Rajesh, ambaye ni bingwa wa mchezo wa mieleka na judo, pia anaendesha kampeni ya kuwafundisha sheria za barabarani madereva bodaboda na kuwapatia kofia ngumu za bure wale wote wanaoendesha pikipiki bila kofia hizo. Lakini kule Jamaica, serikali ya Jamaica itafungua rasmi ATM mashine ya kwanza duniani itakayokuwa ikitoa misokoto ya bangi badala ya fedha kama zinavyofanya ATM nyingine. ATM hiyo itakayokuwa ikitoa msokoto mmoja wa bangi kwa malipo shilingi 4000 za Kitanzania inatarajiwa kufungwa katika uwanja wa ndege katika jiji la Kingston kama kivutio kwa watalii. Mbali ya kuwa na kivutio kwa watalii, mashine hizo pia zinatarajiwa kutoa fursa kwa watalii wanaotembelea nchi hiyo kujaribu bangi ya Jamaica inayosifika kwamba ni bangi bora na salama kuliko bangi nyingine duniani. Kwa kuweka ATM hiyo uwanja wa ndege, serikali ya Jamaica iliyohalalisha uvutaji wa bangi hadharani mwezi wa pili mwaka huu inatarajia kuingiza kiasi kikubwa cha kodi kupitia kivutio hicho cha utalii, huku ikisisitiza kuwa sheria ya nchi hiyo inaruhusu mtu kuwa na msokoto mmoja tu wa bangi mfukoni mwake. Atakayekamatwa na zaidi ya msokoto mmoja atatozwa faini ya kama shilingi 700 hivi za Kitanzania. Ni saa 2 na dakika 2 elekea kuwa na dakika 3. Hizi ni habari nyepesi nyepesi ambazo nazitegea sikio kila Jumatatu hadi Ijumaa inapofika pale saa 2 kamili za asubuhi. Msikilizaji, kesi, hebu nawe fikiria, udhani ilimalizika vipi kesi hii? Unadhani ilimalizika vipi? Kwa sababu wengine tulishindwa kujua mwisho wake ulikuwa namna gani. Jamaa mmoja karudi nyumbani kwake asubuhi huku bado kalewa chakari, na mkononi ameshika chupa moja ya bia, huku mfukoni ana chupa mbili, yani kila mfuko una chupa moja moja ya bia. Ila anagonga mlango, mkewe akamfungulia huku kashika mwiko wa ugali mkononi na kusimama katikati ya mlango kumzuia jamaa kuingia ndani, na akionekana tayari anataka kuanzisha ugomvi kwa nini mumewe kalala nje na karejea alfajiri akiwa tayari amelewa na bado mfukoni na mkononi ana pombe. Jamaa kuona mke kafura kwa hasira na mkononi ana mwiko wa kusongea ugali, basi na pombe zake kichwani, huko na yumba yumba pale mlangoni, akajiwahi kabla mkewe hajamuuliza kitu. Jamaa akaanza kumwambia mkewe, yani mke wangu mama Jenny, wewe ni mrembo mfano kuna hapa duniani. Yani wewe uzuri wako ni muungani kwa Jennifer Lopez, Mariah Carey, Shakira, Beyonce na Mariah Whitney Houston. Ukiwaunganisha wote yao ndio urembo wako unapatikana. Ah, umeumbwa wife na kupenda mno. Mke huko anatetemeka kwa hasira akamwambia mumewe, malizia hadithi yako alafu niambie usiku wa kuamkia leo ulilala wapi kabla hapa hapajachimbika. Sikumbuki walimalizana vipi, ila kwa taarifa yako tu msikilizaji ni kwamba mke ni Mkuria na mume ni Mpare. Favorite radio station. Radio 1.